2021 kwa mara nyingine tena niko na muigizaji ambaye alikuwa anashiriki kampuni moja za kundi moja na dada yetu JACQUELINE. Tupo naye hapa, tunataka tumsikie mawili matatu ambayo anayo kutokana na msiba ambao uliwakuta. Mambo vipi dada? Poa. Kwa sawa. Ndio. Pole sana kwa msiba. Asante. Vipi msiba umeuchukuliaje wewe kama muigizaji ambaye ulikuwa unaigiza na marehemu aliyetuacha? Kwanza mimi nimejisikia vibaya sana. Vimenishinda tu kupokea. Lakini kwa sababu ni yenyewe Mungu amependa, tumepokea tu hivyo hivyo. Siku yako ya mwisho kukutana na JACQUELINE, naweza kuonana na JACQUELINE ilikuwa lini? JACQUELINE tulikuwa tunakutana mara nyingi. Sema filme yenye tulicheza mwisho ilikuwa ni filme yenye inaitwa Gihemu. Mimi nilikuwa mama yake. Kuna ni wa maio filme. JACQUELINE alikuwa mtu mzuri. Alikuwa akiniona tu ananiita mere, anakuwa ananikumbatia. Yaani nimeumia sana tena sana. Nimeumizwa na hiki kifo. Wewe kwa kumfahamu JACQUELINE, uliigiza naye movie ngapi mpaka mauti aliyomkuta? JACQUELINE tuliigiza naye pigo ma movie yenye tuliigiza naye kama matatu. Lakini yenye tuliigiza tuko pamoja, tuko mimi nilikuwa actress. Ilikuwa hiyo moja na ni Gihemu. Ndiyo, JACQUELINE aliigiza ni mtoto wangu, mimi niko mama yake. Ndiyo. Tulivyopiga story mbili tatu na mwalimu ambaye alikuwa anaongoza, alisema kuwa kuna movie ambayo JACQUELINE ameacha na ipo kwenye production. Kwani hiyo movie mtasimamisha au mtaendelea? Hapana, tutasimamisha, tutaendelea na hiyo movie itatoka. Ndiyo. Amuhisi kuwa itawagharimu gharama nyingi sana kumpata mtu mwingine ambaye anafanana na JACQUELINE ambaye atakuwa na competence kama ile ile ya JACQUELINE, kwa sababu alituambia kuwa yeye ndo alikuwa actress principal wa hiyo movie? Itasumbua sana, lakini bado tutatizama kisi ya kufanya, sababu tutatizama tu. Mpenzi mtazamaji, nauma sana kuona unafanya kazi na mtu afu yule mtu atoke, ahame, atoke. Yani ni kitu ambacho kinauma sana. Kama tayari umesha subscribe channel yetu ya ATV, inaandikwa ni Alpha TV. Popote pale ambapo utaandika Alpha TV utaipata. Kama tayari umesha subscribe, kucomment na kushare channel yetu, basi tunasema asante. Tunashukuru sana my sister kuchonga na sisi mawili matatu haya. Nashukuru sana. Asante.